Ni maandamano natia hii mzee hasara kubwa sana. Anaongea kama mwendo wazimu. Dani Basta. Help me God. Digijia nakaa tu chief bwana. Nakaa chief. Chief wa ushago huko. Sasa alikuwa na kiti ya Afrika. Ameambiwa hii mzee apatikane kazini. Ako maandamano. Ako kupiga kelele. Tunataka kachakwa. Atoye suruari yake. Tupige matako yake. Wewe piga sisi ukitaka. Wewe piga sisi ukitaka. Is your brother? For what? Remember. Wende pole pole mchunguze maneno sasa. Hapana kimbia pa pa pa. Hata hiyo watu ya African Union si wamefanya vile natakikana. Tafuta baba umweke ndani. Wewe kichwa yako inafanya kazi in reverse. Hatutaki usaidizi kwa huyo mzee. Quiet. Amani aje. That will not happen my friends. Itakuwa norm. We are not interested because sisi tuko na kazi ya kufanya. Gai. Sisi wanasiasa ni kama shetani. Eh? Itakuwaje? Itakuwaje? Wacha media waseme vile wanataka kusema. They would be bothered about small thing. Tena hili. Watu ya social media walikuwa wamenipiga, wameniprofile. Huyu mtu ni bure. Kila kitu najua. Nini? Ataangusha William Ruto nini? Mimi nikanyamaza. Tukaweka debate pale na mara karua. Eh? Unajua? Walikuwa wanipei nafasi. Shida iko wapi? Nikapewa 90 minutes. Nikitoka hapo nilimalizana na huyu mama siku malizana na yeye. Wewe wacha kujifanya deputy ya Jesus Christ. He belongs to all of us. Unajua watu wengi walikuwa wanafikiria ati mimi namuonea ile mtu akitenda wili. Hapana jaribu. Kichwa yako inafanya kazi mzuri? Tukubali tumeshindwa. Lakini si yeye mwenyewe ameenda kanisani. Na ameenda akatangaza ati yeye ni mganga. Na ma Christian kuliko mimi. And those who refer to me as mtu wa vitendawili, ati mtu wa mganga and all those sort of things. Waganga ni watu ambao wanatibu watu. Kila siku radio siasa. Siku hizi anakuota mambo ya Biblia hata anashinda bishop. But I don't mind being called a mganga. It's about to go down. Hii watu na hakuna kura walete. Mbona unapatia kila kitu? Tunataka kachakwa atoe suruari yake, tupige matako yake, paka atoe pesa. Wewe piga sisi ukitaka. Wewe piga sisi ukitaka. Is your brother? For what? I remember. Mimi niliwaambia hiyo watu walikuwa wanatisha huyu rais na sisi. Mungu akuli ugali. Tena halali kayole. We were taken to court. By a stupid man called Atuoli. Hey! I have no regret to say he's a stupid man because he is. Mimi nilikuwa kwa Azimio, nilikuwa na Raila Amolo Odinga. Kwa sababu ni rafiki yangu na ni rafiki yako, saa zingine ni mchokozi. Nimechoka. Tukatembea Kenya mzima. Kila siku radio, siyasa. Asubuhi, siyasa. Saa sita, siyasa. Jioni, siyasa. Na kila pahali, northeastern, wapi, bute, kule wajia. Barabara yetu kuanzia Mriji, Orua, Kainuk, kwenda Lodwa, ilikuwa ni mashimo. Gari inaenda alafu na kachini na kupumusika na kusema ngoja. Watu wanatuambia kwamba, sasa hii ni nafasi ya Raila Amolo Odinga. Adi Raila? Mimi ni kampeini ya Raila. Hata akiwa hapa siwezi. Namna hivyo. Raila Amolo Odinga pia akiwa shemeji yangu hapa. Bibi yake ni mtoto wa shangazi yangu hapa kwetu nyumbani. Sasa tukapiga kura, wakati wa kura ukafika. Baba alipata 2.1 million votes za Kenya. Tuhesabie. Raila. Continue. Raila Ruto. Raila, Ruto, Wajackoyah. Ruto, Raila, Ruto, Raila. Tulishinda uchaguzi. Hapana. Sasa William Samoei Ruto alipotufanya maneno aliyotufanya. My friends. Tukaona anatangazwa kule Bomas. Magari imekuja. Sasa tena ningelirudi kwa Raila nimuulize. Yule ni nani ambaye anatangazwa? Kapada. Unaona? Huyo ametangazwa sasa
Ndiyo baba. Sini nyini mlimchagua? Mimi ni mtu ya Seventh Day Adventist. Hapa Homa Bay mzima, karibu kanisa 100 na kitu. Sasa Chabukati, mtu ya Seventh Day. Hapana jaribu.